Assalamu alaikum, karibuni Mkla's Kitchen. Leo tutapika Japanese milk bread. Ni mkate laini na mzuri wenye kuvutia na mtamu kabisa. Ili mkate wako uwe kama hivi, kuna step muhimu nitakayoionyesha. Kuwa nami mpaka mwisho. Tutahitajia vijiko viwili vya unga wa ngano na maji nusu kikombe. Unga huu unatakiwa kuchanganya kando na kisha kuupika katika moto mdogo mdogo, au unaweza pia kutumia microwave kwa muda wa sekunde 30 tu. Unga wako ukishakuwa kama hivi unavyoona, utauweka kando tayari kwa matumizi ya baadaye. Tutahitajia unga gramu 350 ambayo ni sawa na vikombe 2.5. Kijiko kimoja cha sukari, kijiko kimoja cha maziwa ya unga, kijiko kimoja cha hamira na vijiko viwili vya siagi, na chumvi kijiko kimoja cha chai, na tutatia na yai moja. Na kisha utatia ule unga wako wa mwanzo uliouchanganya na kuupika, ambao ndo kitu muhimu sana katika mkate huu. Maziwa yako ya kupondea yanatakiwa yawe nusu kikombe, ambayo ni ya vuguvugu. Utachanganya unga wako vizuri na kwa polepole, na kisha kuuponda kando. Lakini pia iwapo una mashine, unapenda kuponda katika mashine, pia sio vibaya. Ni wewe na mapendekezo yako. Mkate huu nimeuleta kwenu baada ya kujaribu kwa mara 2 mpaka 3 ili kupata kipimo kizuri kitakachokupa wewe mkate wenye ulaini na mtamu na wenye kuvutia. Utaacha mkate wako, unga wako uumuke kwa muda wa dakika 5 mpaka 7, na kisha kukata madonge yako ambayo utakunja mkate huu. Unga uliouacha ukaumuka unatakiwa uuponde tena kidogo kwa muda wa dakika kama 2-3 ili kufanya uje kuwa mzuri zaidi na kuwa soft ndani. Penu utakayotumia kupikia mkate huu, napendekeza uwe kidogo uko deep. Yani iwe ni pen yenye shimo kidogo, ili mkate wako utakapopanda ukae katika shape nzuri. Mimi nimefanya madonge 5, ila unaweza kufanya madonge zaidi iwapo utapenda mikate yako itoke midogo. Sukuma donge na kisha utakunja mkunjo niliokunja mimi. Mkunjo huu ni mkunjo simple, utauona, na labda kwako utauona si wa lazima, lakini kwa mapendekezo yangu ni vizuri ukikunja mkunjo huo, kwa sababu unafanya mkate ndani uwe soft na wenye kuachiana. Kunja kama nitakavyokunja mimi, na kisha utapanga madonge yako ya mkate huu ndani ya peni yako ambao umeshapaka mafuta. Mafuta yanasaidia mkate wako usishike chini na baadaye kukupa tabu kutoa. Fanya madonge yako yote yawe saizi ya sawa ili mkate wako upendeze. Yai ninalopaka juu napendekeza uchukue kiini tu. Natia maziwa vijiko 2. Mixture hii utaiona ni ya kawaida, lakini ni mixture inayofanya mkate baada ya kuchoma unatoka rangi nzuri kabisa na yenye kushine. Niliwahi kujaribu kufanya yai tupu bila ya maziwa, lakini mkate wangu unatokea kawaida na haushine kama unavyouona huu. Na ukishachoma mkate wako utakuwa kama sura iliyoko mkate wangu, na utakuwa mlaini kama hivi na ni mtamu sana.
Ukipenda video hii please share, like na subscribe. Asanteni.